Unapenda nani? Ati bebu wako ni nani hapa? Ona huyu. Unanipiga nini? Daktari, sasa unajua bila ambapo nimekuambia hawa ni watoto wako. Advise them accordingly because Miss Ongiri na bibi yake hapa ni jambo ambalo limewakosanisha. Jambo dogo lakini ni kubwa in terms of money. Waeleze tu uone kama Madam Eve atakubali kurudisha mali ya bwanake, story ishe, jamaa arudi kwa normal life yake, kama atakubali waendelee kuishi maisha ya bwana na bibi. Yeah, mimi nilikuwa nataka hao ni watoto wangu. Yeah, mambo utendeka na ufanyika. Ni kweli kabisa. Jambo moja nilikuwa na waambia warudiane. Naona sasa hii mtoto anapitia maisha magumu. Mtoto huyu baba achakuwa miaka 5. Acha lelewa na malezi ya papa. Unajua mtoto sasa amelelewa na malezi ya mama peke yake. Ni kweli. Unajua sasa hii baba amefika, at least angekana mtoto wake. At least ajue mtoto wake anakwanga na shida gani. Kuna mali mtoto anafika saa zingine napata ameanza kukowata kule. Anachua. So mimi nilikuwa nakwambia mtoto wangu, kitu sahi ungefanya, ungerudiana tu na mzee wako, mwase kubonga na yeye, anze kuchukua majukumu ya mtoto, ajue mtoto ni wapi mahali anakula mzuri ama ni wapi akulangi mzuri, ni chakula gani akuli ama ni chakula gani anapenda. So hapa sahi mkianza kuuliziana maneno hivi, najua nyinyi hakuna mali mtapata shida. Mwenye anapata shida sasa ni mtoto. Najua na nyinyi, mimi nikiwaangalia hivi, nyinyi watoto wadogo bado. Sasa ndio nyakati mko nazo za kufanya mambo zenu mzuri sana. Lakini sasa hii tena mkianza kukosana, naona hii marijini wakuna mahali inaendelea. Na bado nyinyi ni watu mko na watoto na mtoto. Mkweli. Mkweli tuko na mtoto. So mimi nilikuwa nataka hii mtoto wangu msichana aniambie kama nyinyi mko ready kuelewana na muendelee na hii marriage yenu. Okay. Upande wangu mimi sina shida. Nampenda sana. Hata yeye mwenyewe alikuwa anajua huyu jamaa anampenda yake yote. Kuamini kutumia mtu, we nilikuonyesha statement vile nilienda nikatoa. Vile pesa nilikuwa namtumia. Bado nampenda sana. Hata sifurahii akiwa hivi. Aye yote yenye vile sasa hii yako hivi ni yeye mwenyewe amechiletea, si mimi. Nampenda sana. Hiyo. Nakupenda sana. Unapenda nani sasa? Babe, nakupenda sana. Unapenda nani? Ona huyu, unapenda nani kasia hii? Unapenda nani? Ati bebu wako ni nani hapa? Ona huyu. Hadi magasia wote mnaita nani? Mimi nakwambia. Unaniita nini? Unaniita nini? Tunakosana na yeye nini? Tunakosana na yeye nini? Tutakosana. Unajua huyu mtu hata anaweza. Unajua tunakosana nini? Naweza kuua wewe. Tunakosana nini? Unishtui. Unajua naweza kuua wewe. Unishtui na hiyo kitu. Unishtui nayo. Mistongiri. Huyu mtu unaweza kuweka kisu chini bro. Unishtui nayo. Ongiri. Wewe. Huyu mtu unaweza mbua sasa hivi. Wewe. Bro. Mistongiri, acha nikuulize. Bro, ulikuja na kisu kwa nini bro? Huyu unaweza mbua. Director. Alta wewe ni mwanamke unabeba kisu. Kaka wewe unabeba kisu, mwanaume atumiangi silaha. Bro. Nini nimekufanya ukaamua kuja na kisu? Wewe. Director. Unajua. So daktari asingekuwa hapa. Maliza. Ufanye kama mtoto kimbegeza.
soma te, nisa pleasure, nimeo na ikizu kileta mahadhara hapa. Haja ikizu niene nae. Unajua, mimi si jaifani. Huyu mtu naeza muua. Unaleta slamu, wanaume. Najua hata niwaambie kweli wa mambo, hebu tulia. Si jaifa. Hii ni kisu nimeona. Najua si jaifanya mahali kazi, watu wanakuwa wanapepa slamu. Hiyo mimi nachukia sana. Bro, mefikiria uko US, huko najua ndo mkuna bunduki. Breton, hali hata hapa. Hii sio kitu mzuri sana. Najua mimi nimeongeleza mzuri kama nyinyi watoto wangu. Na actually nyinyi ni watoto wangu. Mr. Ongiri. Sunaitwa wewe, sunaitwa. Itika unaitwa. Ai. Si BF tafadhali. Ni anaitwa si itika ukiitwa. Unataka ubembelezo kwani wewe ni mtoto? Wewe unacheza na mimi. Nacheza na yeye nini? Unabeba slat takataka ya mwanaume. Unajua hey. Naweza kukupiga. Bro. Unanipiga nini? Tari mweke isi mtafadhali. Uni umbu watakataka, unatembea na silaku kwa mwanamuke. Nimekuambia wewe, tutakosana na wewe. Tunakosana na wewe nini, unabebea na nisila. Wewe ni takataka sana, umbu. Tukeretambi ya linamulika wewe, ingekuwa wewe. Unaniua nini si uwe? Tulea bro. Hata una. Mr. Ongiri. Wewe Mr. Ongiri. Mr. Ongiri, enda ukae pale. Mwanaume aniagi silaha. Utakosana na wewe ndio pale. Janangu, nakwambia utakosana na wewe. Rasia, enda aishia. Hebu kuja. Hebu kuja. Unajua huyu tutakosana na yeye. Kama unanisimu kuja hapa, kama unanisimu. Mwanaume aniagi. Kama unanisimu hebu kuja. Una adabu. Kuja mingi unakwambia tutakosana. Tunakosana na siku ilikuwa tumekosana. Mimi unajua. Una si uniu. Mimi ndio nakwambia. Hebu Mr. Ongiri unamaza. Kuna kitu nisaidia wewe mwanaume nusu unatembea na silaha mwanaume unabebea mwanamke silaha hata una adabu tumia. Tafadhali hii kisu toa hapa. Hata kwanza wewe ndio itamalizia kuua. Si wewe ndio umeinunua. Wewe ndio itakuua wewe. Mimi nimekuambia usikukata hiyo mdomo utakuwa. Sikati ni yangu. Nakwambia tutakosana na wewe. Usimame mwanaume asemaje wewe. Tutakosana na wewe. Si tunakuwa tunapendana. Sikiza daktari. Sikiza daktari. Tunapendana. Nonsense. Tuna adabu. Hebu kaa chini. Daktari. Kaa chini kwanza. Kaa chini kwanza. Unajua Platon? Mimi ni mtoto wangu. Jiwanizimi kama mimi ni papake. Mimi unajua huu ni mjinga hakuna mtu anaheshimingi wewe ni mjinga takataka unajua mimi nimefanya kama mimi ni papake na huyu ni mtoto wangu hakuna kitu unajua usiniangalie mimi acha nikuambie unaniambia nini ifika kidogo unaniambia nini nimekuambia wewe siwezi kukupea hakuna kitu siwezi kukupea raha kwa hii dunia mimi ndio nakwambia hata mimi sitakupea raha Epuka kidogo. Kwa umeamua hata mimi nimeamua. Epuka yeye kidogo. Kaeni kidogo. Ni wewe tu unaheshimu. Wewe peke yako ndio unaheshimu. Epuka yeye kidogo. Kuna pepe. Epi nyamaza. Unajua nikianzana na nyinyi na maneno nimewaambia hapa. Nimekuja na nyinyi hapa. Acha kuniangalia. Nimefanya haya yote. Acha kuniangalia. Acha mwene mwanaume. Mwelewane, mwelewane. Huyu ni mtu ambaye amekuzalisha. Amenizalisha nini? Ananibebea silaha kama amenizalisha. Unanibebea silaha kama nani? Hata situ kwa tumekosa. Nimekuambia wewe. Hata mimi nimekuambia wewe. Hakuna kitu unanisimia. Usinishike hata mimi naweza kushika. Acha kushika mwanaume tafadhali. Ananishika kana. Unanishika kana. Lazima utanipea nini pesa yangu. Hakuna kitu nakwambia. Mimi nitakuua wewe. Ningekuwa nishakupea. Bro, wewe nitakuua wewe. Acha niende. Bro tafadhali. Acha hivi kuja hapa. Wewe acha na mimi. Acha daktari tafadhali nakuomba. Acha nataka kuangalia tafadhali. Tafadhali. Kama utafadhali acha na mimi. Tafadhali. Acha niende. Suende. Hamea mbuya.
ananiheshimu, hataki kukosana na mimi. Mwache aende tafadhali. That is the only kitu ambayo ameniambia. Yeye anakuheshimu, hataki kukosana. Anakuheshimu nini? Angekuwa anakuheshimu angekuja na hiyo silaha. Leo ninakwambia, unajua niliwaambia hapa awali. Na nikaambia kishana wangu hata kama ataona wife yake atakuwa juu arudi chini. Nilikuwa najua hii yote itatendeka. Lakini ya kusikia yeye mbele yangu kupepa silaha na unopepe mwanamke, hiyo sio kitu ya maana. Na hiyo sio heshima kwangu. Yeye za mali mmefika mmenikosea. Wah. Kati tumekosea mimi na kuomba msamaha kwa wote tumekosea. Kwanza mimi najio naomba msamaha kwa mimi nimekosea. Najua sasa nimejiona kama mimi ni mtu ambaye siwezi hita watoto wangu kwa meza ni sungumuza nao wakaweza kutoka kama watu wamesungumuziwa. Alikuja na silaha, hata mtu anaweza kasirika. Kujua hiyo kitu nimefanya nimesikia mbaya. Hata mambo nimewaitia kwa nimesina kuwaeleza kivipi. Mr. Pritchard. Ya, za mahali nimefika hapa. Hata nimesikia kijangu umekorowa sana. Sijui mtamalize hii mambo kivipi. Mimi nitawangojea hapa. Nikwambie vile kutenda nitaenda nitengeneze hii mzizi mtoto wangu mdogo. Tuone mambo itakuwa aje. Wah, so unataka kuondoka nayo uende umtengeneze? Nitamtengeneza lakini kwa sasa hivi nitamtengeneza kesho. Kwa sasa hivi sijui kama nitamtafutia mahali akae ndio kesho nimtengeneze. All right, so ladies and gentlemen, unajua imekuwa vile ambavyo imekuwa. Mr. Ongiri, I didn't expect him atakuja na kisu. Daktari, I hope kuna kisu. Kujaribu kuangalia. Ni kitu ambacho kimeng'olewa vizuri, kimenolewa vizuri kabisa. Hii ni bendera ya wapi? Bendera ya wapi, director? Inakaa US. Inakaa kinda US. Lakini US inakaa hivi kweli? Ni kitu mpya kabisa. Imeandikwa Boss Button. Button Sword. Eh? Daktari, utabaki na hiki kitu. Hiyo kitu nitabaki na nimeona nikiacha hapa italeta maneno. Utabaki na hiki kitu. We. We. Pia hata wewe nimeogopa hata ukiwa nayo. Hmm? Unaona vile unaitotoa hivi? Tamu naanza kunikata. So Mr. Preton, unajua kuna mambo nilikuwa nataka kufanya. Unajua jinsi nimeona watoto wana hurt. Pia hata nimeona bado aendelee kukaa hivi ama kwanza nimtume mahali fulani. Sasa hapo unajua wewe ndio uko na uwezo wa kutuambia labda umtume mahali fulani ama itakuaje.